Ngowi TV, informed economies and business perspective. Labda shukrani kilaomba ni kabidhi nishani kutoka kwa wanazuoni. Kwa hiyo naomba mama professor aje ni mkabidhi kwa niaba ya wanazuoni. Mimi naitwa Saifa Balhassan, ni sehemu ya kamati ya maandalizi ya hili tukio la kumbukumbu ya Profesa Karim Hiji. Lakini ni kumbukumbu yake akiwa hai bado, tofauti na kumbukumbu zingine ambazo wanakumbukwa wanazuoni ambao walifariki dunia. Sisi wanazuoni ni forum ya vijana inayohusisha wahadhiri, walimu, wanataaluma na wanaopenda wanataaluma. Sio lazima uwe mwanataaluma ili uwe mwanazuoni. Kwa hiyo tulikaa, ni forum ya zaidi ya mijadala ya kitaaluma na ya mambo ya kijamii ambayo yanahusisha jamii nzima. Kwa tulikaa, tukajadili, tukaona Karim ana mchango mkubwa ambao una thamani. Sisi wengine ni zao la Karim. Kwa hiyo tuliona hilo, tukaona tukae tufanye mjadala wa namna hii wa kuangalia mchango wake katika jamii na hasa kwenye eneo la kiwanazuoni na kitaaluma. Kwa hiyo ndio tukio ambalo limetuleta hapa leo. Profesa ni mmoja wa wanaharakati wakubwa sana waliokuwepo. Bahati mbaya tu kwamba mchango wake haukujulikana sana. Kwa sababu hata kwenye kundi linapokuwa wanaharakati, yani kila zama zinakuwa na watu wake wanaojulikana. Na kuna wengine ambao japokuwa walikuwa wanafanya vitu vingi lakini majina yao hayatokei sana. Sasa profesa ni mmoja, na hakuwa profesa wa masuala labda ya sayansi ya jamii kama marehemu Chachage. Alikuwa ni profesa wa sayansi, mtaalamu wa hesabu, lakini ni moja ya walimu ambao walichangia kwa kiasi kubwa sana harakati hasa katika vyuo vikuu. Na kwa sasa hivi sisi kama wanazuoni tuliona hakuna sababu ya kusubiri paka profesa ameondoka ndio tukumbuke mchango wake. Profesa sasa hivi ni mgonjwa, na kama hapa mnavyoona ameshindwa kuhudhuria, lakini analiona ili tukio moja kwa moja akiwa nyumbani kwake, kwa sababu tunaamini kwamba kuna umuhimu wa kuwaenzi wakiwa bado wapo na kuwashukuru na kuappreciate, kwa sababu kama si wao leo sisi tusingekuwa hapa. Karim ni kizazi cha mwanzoni cha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Yeye amekuwa pale kuanzia mwaka 67 mpaka 70 kama mwanafunzi wa somo la hisabati na walimu. Lakini kizazi chao kilikuwa na mambo mawili makubwa sana ya kukumbukwa. Kwanza, Karim alikuwa ni kiongozi wa Yusuf. Yusuf alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wanaharakati kwa ajili ya mambo ya umajumui wa Afrika. Walikuwemo na kina Yoweri Museveni, wengi kina Profesa Shivji na wengine wengi. Kwa Karim alikuwa miongoni mwa viongozi wa hiyo Yusuf, lakini pia walikuwa Tani Youth League, umoja wa vijana wa chama cha tano ambacho ndo kilileta uhuru wa nchi hii. Kwa hiyo wao walijikita zaidi kwenye kujenga hoja kwamba wakati ule nchi yetu ilikuwa ni nchi ya chama kimoja na ni nchi ambayo itikadi yake inayoendesha uchumi ilikuwa ni ujamaa. Kwa hiyo wakati wao walijikita zaidi kwenye kujadili kitaaluma mapungufu ya ujamaa wetu, wakichallenge sera za serikali na wakieleza kwa undani namna gani ambavyo tungeweza kufanya kubadilisha hizo sera ili zisaidie zaidi wananchi. Kwa hiyo mchango huo ni mkubwa sana, lakini pia walifanya harakati nyingi sana. Yusuf iliweza kupeleka watu Msumbiji, kina Jerenali Ulimwengu, Yoweri Museveni mwenyewe. Yusuf ilijikita kupinga, wakati ule kulikuwa na vita ya Vietnam ambapo Marekani alivamia Vietnam, Yusuf ilisimama kupinga. Walifanya mambo mengi ambayo kizazi cha sasa hakijafanya. Kwa hiyo tuliona ni michango muhimu hiyo kuikumbuka. Lakini pia Karim ni kama mwanazuoni na mwanataaluma, amechapisha vitabu. Ana kitabu cha mambo ya takwimu za kibiolojia ambacho hakuna mtu duniani ametunga, ni yeye peke yake.
na kinafundishwa kinatumika kufundisha kwenye vyuo vikuu mbalimbali duniani. Kwa ni jambo la fahari kwetu mtu wa namna hiyo kukaa na kutafakari alikopitia, labda vijana na sisi tunaweza kuiga mazuri na namna hiyo. Unafikiri kile alichokifanya kime ukiacha jamii ambayo ya kizazi hicho, unafikiri kizazi hiki kinaweza kubadilika vipi kwa yale ambayo ameyafanya, hasa uandishi wa vitabu, hizo harakati na vitu kama vile? Nyinyi kama wanazuoni, nafikiri mnapozibeba hizi ili jukumu la kuonyesha kile alichokifanya, jamii ichukue nini kutoka kwake? Kwetu sisi kama wanazuoni, kwanza wanazuoni ni muunganiko loose, muunganiko, yani ni muunganiko sio kwa rasmi wa vijana wengi ambao wanahisi kwa namna moja au nyingine wanadamu inaoshemka ya kimapinduzi, japokuwa ni wasomi. Kwa hiyo si, ili uwe mwanazuoni utakitu kuwa msomi kwamba umepata tu degree au umepata si PhD, lakini unatakiwa uwe na umapinduzi fulani katika damu yako. Tu wote tukaje pamoja, na kwetu sisi ndio maana tumekuwa kwenye nafasi ya kuchambua, ya kutambua mchango wake, kwa sababu bila wao sisi leo tusingekuwa hapa, au wengine tusingeweza kukua kupata maarifa ambayo tumepata, ambayo leo yanatufanya sisi kuwa wanazuoni wanaharakati. Kwa sisi tunatambua mchango wake. Baina yetu kuna waandishi wakubwa tu wanaoandika, na wengi tunatumia nafasi hii kuandika, na tumekuwa na mijadala mingi sana hasa kutumia teknolojia. Tukaona sasa ni muda muafaka, sio tu tuwe tunajibizana wenyewe kwa wenyewe, tutumie fursa hii kuwaleta wenzetu kuongea na wenzetu, kusikilizana nao na tujadili pamoja, ili hizi fikra sisi ambazo tunazifikiria ziende katika dunia pana zaidi, na kuhamasisha Watanzania wengi hasa vijana kuwa wana mapinduzi. Taifa letu linahitaji vijana wenye fikra za kimapinduzi. Mabadiliko sio swala la mtu mmoja mmoja, ni swala la jamii nzima, lakini kila mmoja wetu ana nafasi kushiriki kwenye haya mabadiliko. Karim alichukua nafasi yake kama mwanataaluma, yote aliyopitia haya, mfano yeye ana kwake hesabu ni somo la hisabati, si kama watu wanavyolichukulia kama somo. Yeye kwake ni hisabati ni maisha, kwa ana namna yake ambayo ya kufanya hisabati liwe ni somo pendwa kwa watu. Mimi napenda sana kuhusu yeye, labda kinaweza kusaidia kama kikitumika vizuri kuifanya jamii nzima ione namna bora ya kufanya somo la hisabati kwa la watu wote. Lakini mchango mkubwa zaidi ambao ametoa karibuni hapa ni alifanya kitabu kwa ajili ya kutumika na wahandishi wa habari na wahariri, kinaitwa Statistics in the Media. Kuna tatizo la takwimu, yani taarifa za takwimu ambazo magazeti, television, radio, yani mfano matokeo ya kidato cha 4 yakitoka, unaweza kusoma magazeti matano ukapata takwimu tofauti kutoka kwenye magazeti hayo matano. Sasa yeye kama mtaalamu wa takwimu ametunga hicho kitabu kuwawezesha waandishi wa habari ambao hawana hiyo taaluma ya takwimu kuwa na namna bora ya kuripoti hizo habari. Ni mchango mkubwa sana huko kwenye jamii ambao kuna mtu amefanya pia. Mimi naitwa Neema Komba, ni mwandishi. Nimekuja hapa kama mshiriki wa kongamano hili. Nilipenda kusikiliza na kujua zaidi kuhusu Karim Hirijian. Umeongelea kuhusu uandishi, wewe ni mwandishi. Ni mwandishi wa namna gani? Mimi ni mwandishi wa mashairi, hadithi fupi, na pia creative nonfiction. Anyway, hebu tuongelee kidogo kabla ya kumwongelea Karimu. Huko kwenye hii event inayohusu Karimu, unaielezeaje hii event na ukirelate na Karimu mwenyewe? Nadhani ni event nzuri sana, kwa sababu mara nyingi waga tunawaenzi watu baada ya kuondoka, lakini Karimu bado yupo, bado anaendelea kuandika, lakini bado tumetambua mchango wake mkubwa katika kazi alizozifanya za uandishi na pia katika kazi zake kama mhadhiri. So ni kitu kizuri sana kutambua mchango wa mtu akiwepo bado yuko hai, akiwepo bado anaweza kuvaa taji lake. Sasa tumuongelee Karimu mwenyewe kwa jinsi unavyomfahamu wewe na jinsi ambavyo unahisi amekuwa na mchango si tu kwa jamii lakini kwako wewe mwenyewe. Tueleze hilo kidogo. Nilikutana na Karim mwaka 2015. Nilikuwa nimeshinda tuzo ya uandishi ya Etisalat. Nimetoka tu Nigeria. Nikakuta kama amenitafuta kwa kupitia watu wanaonifahamu, kusema angependa kunikaribisha nyumbani kwake. So nikaenda nyumbani kwake, akanihoji maswali mengi, lakini kitu kikubwa sana ni kwamba alinipa changamoto ya kwamba nikiwa kama mwandishi inabidi niwe mwandishi wa aina gani. Alinipa vitabu vyake na vitabu vingi sana ambavyo nilikuwa natakiwa nijifunze kutoka kwao, lakini alinitia moyo na kuniambia kwamba sauti yangu
inaweza ikaleta mabadiliko na niitumie ipasavyo kuleta mabadiliko. Kwa alinipa ile changamoto na ilinifanya nifikirie sana kama mwandishi. So ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa mwandishi mchanga kupata nafasi kama hiyo, kupata mwandishi mkongwe ambaye anataka kukulea na uweze kufikia malengo hayo. Na mara nyingi huwa ananiambia, unaandika umefikia wapi? Yaani ni mtu ambaye anataka kuona unaendelea. Kwa mimi namshukuru sana kwa hilo.